Basi na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunapenda kushukuru kwa nafasi ile ambayo umetujalia. Asante kwa maana umesimama pamoja na familia mpaka mahali tulipo sasa. Asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye una mpangilio juu ya maisha ya mwanadamu. Ndugu yetu amekuwa duniani kwa mpangilio yako. Ameondoka tukijua kwamba pia wewe unajua sahihi kuliko sisi. Bwana, nimesimama kwa ajili ya neno lako. Pamoja nami tulete ujumbe huu. Kwa maana nimeomba nikiamini kupitia kwa Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Asante na tuketi chini. Probably na msichana, I forgot the name of the daughter. I saw her here. Bendix. Yes. I was their chaplain and I worked together with Penina. So on behalf of my family, Kapkesio, on behalf also of the Reformed Church of East Africa, where Walim also worked, that is RCA Plateau Mission Hospital, and also where he studied, and that is Warren High School, where I'm the current chaplain. On behalf of the church, we say thank you and God bless you very much. May he comfort you, and that as you get an opportunity to serve God, do that which God has called you to do, mpate kumtumikia yeye, so that you serve God's purpose, as the book of Acts chapter 13 verse 36, so that when we die, we will have served God faithfully, diligently, and to the glory and honor of God. Bwana wabariki sana na watulize. Thank you. Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Mjambo. Naitwa Beulah Chumba, nimeokoka na mpenda Yesu. Na niko natoka Kitabos. Mimi ni nyumbani hapa. Na brother yangu ndio ameombea mvua na imesimama. Unajua. Testai.
kiza mgeni tumuli au kiza mgeni tini kukinga hapo njomanisa kulobo tu ongo iti kuka hapo suwete mea asile mwane tine ushuda mwane tine tenda mwenye onerebe katari kule tosi amuza watia ntenda enge ngasene ugeri ule kako kwa kaosik mami ngala lagi mika kwa nika kaosik kamu kamu kwa mika kwa mungu kwa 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 mboberuri nungwa wadasta kukimi tu tiege nende nende kutongi nita sabandamu tiege amenu tenende kwa nesu asupiwe kwa hivyo nashukuru mungu kwa hivyo nakasi mimi nimeritaya na niko Bible School sasa nataka kumtumikia mungu na niko Praise Bible College ya Eldoret na napenda Yesu ametenda mema katika maisha. Kwa hivyo tumtegemee Mungu. Leo tulipokuja watu wanalalamika kwa sababu ya mvua. Wanalaumu Mungu. Mungu anaua watu na mvua jamii. Yeye anaua watu. Hata magonjwa kama hii ni Mungu. Mungu ametuumba kwa mfano wake na anataka tumpende. Na ni shetani ameleta hivi yote. Lakini tukitoroka shetani hata magonjwa itaenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama mkiamjua Yesu, hebu tumjue. Sikusikia habari ya huyu ndugu ya kanisa. Sikujua, hata mimi sikumuona kanisani. Lakini tunataka tuseme ya kwamba tumpende Yesu, tupatie maisha yetu ili ikifika wakati kama huu tunaenda huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mvua Mungu anaua watu, Mungu aue watu. Hata ukiambia watoto wadogo, kuna mtoto alisema, shetani ni mbaya. Nikasema, ni shetani analeta hivyo yote. Of course maisha yetu ndio tunaishi. Nataka tuishi maisha ya kumpendeza Bwana. Otherwise, revocation ya vipamba hizi huwa zinakuja wakati vitu vingi viko maishani. Kiko corruption kwanza Kenya. Na tuombe Mungu atusaidie. Tumpende Yesu wapendwa. Hii ni wakati za mwisho, tumpende. Alafu, vitu kama hizi sikikuja, situpate tukiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kapchunga yote ninasema tuendelee kumpenda Yesu, tuendelee kumhubiri nyumba kwa nyumba. Mimi niliingia nyumba kwa nyumba nikihubiri Yesu. Nikiambia watu tuokoke tumpende Yesu. Ni kwa sababu hii ukiwa na Yesu kuna matumaini ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awatende mema na tumkubali mfariji. Wengi makanisa nyingi tunasema hakuna Roho Mtakatifu. I just wonder. Ukisema hakuna Roho Mtakatifu, nani atakufariji? Ukisema hakuna Roho Mtakatifu, nani atakuokoa? And you just stand and say there is no Holy Spirit. It's saying there is no God because God is infinite. So, patie roho Mungu na nafasi atufariji pia. Rebecca, iko tarati Mungu, ienga mimile tu. Kwe iwa inge. Aku wale, iwa echi. Inga lili wangu chekiti. Yesu asifiwe. Nisi mubiri, asante pasta. Mungu atufariji pia. Na kwenye. Asante sana. Okay, Bwana asifiwe tena. Usalamini zote, Bwana asifiwe. Asante kwa wale wote ambao wamesimama leta neno la kufariji familia. Mimi ni kasisi Christopher Kandie, mtumishi wa Mungu kanisa la ALC Kinet. Nimekuja familia hii pia kusema pole na kuleta neno la Bwana. Mtumishi Sami sana ameondoka kidogo, yeye ni mtumishi wa familia hii na atarejea baadaye. Kwa hivyo amesema pia tuko pamoja. Kwa napenda kuleta pole zangu na za familia yangu na kanisa langu la ALC Kinet kwa ajili ya yale yaliyotukia baada ya ndugu yetu kulala na kuondoka hapa duniani. Tunajua kwamba Biblia inasema kwamba tuko na muda wa kuishi na muda wa kuondoka duniani, na wakati ya ndugu yetu ilifika na tunaweza kumzuia, kwa maana mpangilio ya maisha hii mikononi mwa Mungu. Kitabu ya Ayubu 14 mstari wa 4 na kuendelea mpaka 5 nasema kwamba tumepangiwa na hata siku na hata mpaka ambao hatuwezi kuivuka katika maisha hapa duniani.
Kwa napenda kuleta pole zangu kwa mama Rebecca na watoto wake na familia kwa ujumla kwa wale ambao wanapitia wakati huu. Angia ya ile mzee baba huyu bali tangulia penda kanisa na tangulia pia penda mbinguni. Naona kwamba ni familia ambayo iliweka msingi mzuri sana. Ningeingia katika nyumba moja hapa nikaona ni mtu ambaye alifanya bidii. Mtu kuishi nyumba ya mzungu lazima huyu mtu sio mdogo sana katika utendaji wa kazi. Ramela mwaga mwagutale kutinye role model kutinye direction kwa sabetuli. Mwaja mwagungura mwukyo gilge, kase la mwaga kai kumiche profesa yege. Kimeja kwa mwagile konga mwusikinde mwani gita leto hagi, kwa hivwa gine mye. Rautinye mwajiro ni kwa hivwi. Kimeja kwa isa mwajiro ni kwa buka kite, kile jona morani. Asa watoto wa vila gie lala. Kimeja kwa isa mwagile mwreje kai, mwreje kwa tairas. Mwende kwa sawa mwagika wabani, ewe mkanda nikarara. Jambo mmoja ambao sikuona sana kuhusu baba yenu, ni kwamba mjini ya kandika, kuandika vizuri, kuhusu historia yake ya kanisa. Hapo ni ya maana sana kuliko vyote. Atelewa kama yeye alimwamini huyu Mungu, ama aliendaje na maisha yake, akiendelea katika ulimwengu huu. Hii mambo yote tunaweza kuyafikia na kupigania, lakini cha muhimu sana ni maisha ya kesho ya umilele ambaye haitaisha kamwe. Ya dunia hii itaisha kwa muda ambaye haijulikani ni siku gani. But we are saying the life to come is so important, it is so crucial that it surpasses every other thing in this life. Kwa hivyo nataka kusoma neno la Mungu kitabu cha Manso mlango wa tatu mstari wake ni wa saba ikiendelea. The book of Genesis chapter 3 verse number 7 ikiendelea, nasema kwa kalenji number 6 I begin from verse 6 nasema ilingo kiranyu kwa nda ule mye kitakake ina meti wakarara mwa mege kwa jin kiyo ya ndonyo utati yeti kukuta nyon loye ki wama wajimanu mwotiyande mi negi mitwai agiyama agine yegi ya kabisa nyon kone kwa jekwai awana ule miya bigur aginaba anabanyu sifake gamu kwa ingeti unapchigei ngorai sikiver menegei agigas ije mutaile na bastrona tete ya gaitete kaskolen istage olegi mi ga mutaile teror aunke inge tigori tegi mi bare agi guran mun ga mutaile na bastrona tete tijata olenji imiano baba bali fanyika katika shamba la Edeni kutia mkanganyiko wa nyota na kafanya makosa mbele za Mungu. Leo nataka tusikie jambo ambaye tunakumbuka swali ambayo inasema maswali itokanayo na meza ya Mungu. Questions from God's table. Katika Biblia kuna maswali 3294. The Bible asks 3,294 questions. Na leo tunataka kusikia maswali ambazo Mungu anauliza mwanadamu ama anauliza katika Biblia. Swali la kwanza iliyoulizwa katika Biblia ni swali ambalo Shetani aliuliza. In the book of Genesis chapter number 3 verse 1.
Biblia inatuambia kwamba shetani akamuuliza, "Je, Mungu alisema, God did say, you die." Toski mwa Jehova udome tosi. That was the question number one ambayo iliulizwa katika Biblia. Lakini nataka tuangalie maswali ambazo Mungu aliuliza katika Biblia. Swali la kwanza la Mungu ni kitabu ya Genesis chapter 3 verse number 9 ambaye inauliza, "Where are you?" Wewe uko wapi? Baada ya mwanadamu kuanguka na kukimbia mbali na Mungu kwa sababu ya kutenda dhambi, Biblia inatuambia kwamba Mungu alitembea katika makazi na mahali ambapo wakati mwingi angekutana mwanadamu, lakini hakupata mwanadamu kwa sababu mwanadamu alikuwa amekimbia na kujificha mbali na Mungu. Na Mungu akamuuliza Adamu na Hawa, "Mko wapi?" Na hilo swali Mungu mpaka leo anauliza wanadamu. Tangu mwanguko wa mwanadamu shambani mwa Edeni, watu wengi wamemtoroka Mungu na wajarejea mpaka leo hii kushikamana pamoja na yeye. So even this day, God is asking the question, "Where are we? Where are you?" Wengi wetu hatujapatikana katika daftari ya kitabu cha uzima kule mbinguni. And heaven is searching for us. Mungu anatafuta watu wengi ambao walienda mbali na yeye tangu mwanguko wa Adamu na Hawa. Biblia inatuambia kwamba tulipoanguka, alipoanguka mwanadamu kwa kuwa na dhambi ambao tunairithi kutoka jamii hiyo ya Adamu na Hawa. So tunaulizwa na leo na Mungu kwamba wewe uko wapi? Kuna watu wengi hawajamwamini Mungu. And God is still pursuing them and asking them, "Where are you?" The answer that Adam and Eve gave ni kwamba, "Tuko hapa tumejificha. Tuko mbali na wewe." They were not found in the usual place ambazo Mungu alikuwa anakutana na wao. Watu wengi siku hizi wanaishi maisha hawapatikani mahali ambayo inafaa katika maisha. Wengi wetu wanaulizwa na Mungu, "Mko wapi?" Na Adam akasema, "Nimejificha." Kuna wengine ambao wamejificha ndani ya ulevi. And God is saying, "Where are you?" He is seeking for you to come back to himself because he wants to give you an eternal life. Maisha nzuri ambayo tunahitaji hatuwezi kupata kwa njia nyingine. Ijapo kupata huyu Mungu ambaye anapatiana maisha uzima wa milele. Aratembe Jehova rani kule imyano. Wengi wetu hatujapatikana mpaka leo. And God is pursuing us. He is calling for us even in this meeting. Katika familia kama hili ambalo neno liliwekwa na wazazi, pengine kuna watu hawajapatikana mpaka sasa. They are not in the book of life. Wao wako wapi sasa? Wengine ni walevi. Wengine ni wezi. Wengine ni wajawi. Wengine wanatenda mambo mengi maovu. But God is asking the question, "Where are you?" Na Adam alimwambia, "Niko hapa." Na akajikuta kwamba ako na aibu. Badala ya kuwa na raha vile shetani alimwambia, Biblia inatuambia kwamba Adam na Hawa wakapatikana wapo uchi. So many of us are naked before God. We are living a life of shame. Na tunajaribu mara nyingi kujizitiri na vitu ambazo hazikai kwa muda. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu baada ya kupata Adamu na Hawa aliwatengenezea vazi la kondoo. So we are saying, God is asking, "Where are we?" We have to respond that we are here. You know where you are exactly. Unajua kabisa ni wapi umeshikwa na shetani na hujapatikana katika kitabu cha uzima. The Bible says in the book of Luke, chapter 19, verse 10, kwamba huyu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tunajua kwamba wewe unajua vema ya kwamba hujapatikana. But today we are saying, God is calling on you and he's saying, "Where are you?" Question number 2 ambaye Mungu anauliza
ni kwamba what is this that you have done? Genesis chapter 3 verse 13. Akamuliza Adam na Hawa, ni nini mmefanya? Baada kumtoroka Mungu, tunaishi maisha ambayo mpendezi Mungu. Wengine wanafanya mambo ambazo sio asipendezi kama machoni pa Mungu. So God is asking a question, nea juu kai ya juu. Kuna mama moja juzi alikuwa anatuambia kuhusu watoto wake ambao walijiingiza kwa uraibu wa dawa kulevya. Na siku hizi wamekaa kungwani watoto kama nne. Wanaweza lala from morning to evening, hata siku mbili wakilala vitandani. Kwa sababu kuna dawa siku hizi vijana wetu wanajiingiza kwazo. Yatambia baishia wote ya mizaneti kwa wiki yenye nuru kiumbe yenye ndege sana. Wewe unatika na program. Yemu moto ndio kitu kwa so many hours ama na wewe tu ndoni sana. Yemu moto ndio kitu kwa so many hours ama na wewe robani. Amugi rutiye kwa kulevya. Kuna watu wengi ambao wanatenda mambo yasiyo mazuri. Kuna wana ambao wanauza hii dawa ya kulevya. Na tunaangalia hata katika nchi kama ya Kenya. Watu wana huruma. Watu ambao wananufaika kwa utajiri ya kuuza dawa kulevya. Dawa kulevya yenyewe inaangamiza watoto wengi. Aratepe jowo walani ulene na waiye. You know what you've done. You have done things that are not pleasing unto the Lord. And is calling upon us today saying, what is this that you've done? Swali la tatu ambalo Mungu pia anauliza. Ni katika kitabu ya 1 Kings 19:9. Anauliza, what are you doing here? Wewe unafanya nini hapa? Kuna vitu ambazo watu wanafanya na pia haipendezi. And God is asking the question, what are you doing here? Katika ulimwengu ambao tunaishi, kuna biashara nyingi na maisha mengi ambayo tunaishi ambazo haipendezi mbele za Mungu. Swali la hii ambalo inaulizwa pia katika Biblia ni kwamba Matthew chapter 16:26 and Mark chapter 8:36 inasema, what will benefit a man to gain all this world and lose his soul in hell? Kalika nina eji kuyogur eji ilimuwa misuri awogesa wanda nyengena. Itamfaidi nini mtu akipata vitu vyote duniani ama pata dunia yote na pata mamashi yake kuingia katika kena tuwakayo moto milele na milele. Kuna vitu vingi tunasema tupiganie ndio, lakini hiyo sio namba moja. Sasa nilikuwa nauliza, mbona sipoangalia sana historia ya kanisa ya ndugu yetu? Tumemsifu ndio, alikuwa mwalimu, alikuwa mtoto mzuri, lakini je na ufalme na Mungu? The Bible says, kilune inyorutuku jutulu, inyoru BID, inyoru Masters, inyoru Mbaret, inyoru Wari, inyoru Lago, inyoru Tuke, vayu mwane tukulu. Agibe sabanda mwujanamu. Mwamitege jini, inyoru ye mwane amet nyejesu. So the question is, what will it benefit a man to gain all these things and lose his life in hell? Unaote nigete baeja irani ele. Haunde misu kwaate ye mwani. Haunde kichamtu kujewe mwani. Haunde kichamkiwa ene chiko ye mwani. Kukore joga. Haunde ye mwani tukuli. Panege jitu. Faida ni nini kama wewe utapoteza maisha yako kule kena milene na milene. Swali la tano ni kwamba. That is Hebrews chapter 2:3. How will you escape if you cannot search great salvation? Kana maliata wa Jehovah, ichirinda ya nanyu. Utayapuka na mna gani, ukikataa wokovu kwa jinsi hii. Kuna watu kana kwamba nafikiria hii mambo, hayata fika siku. Kuna watu ambao na postpone mambo ya kuokoka. Wanaambia wakokeni leo, wanasema mboja kesho. Jana tujangalia kwa runinga ama juzi. Watu walikuwa wamelala katika kijiji moja mahali. Na asubuhi hiyo kijiji haikuwepo tena. Kama ulikuwa unafikiria utaokoka, nasikia waliokoka.
Waliamuka asubuhi watu natangaza kwamba there are 50 families and there are no more. So we are saying what are you waiting for? Ingi chiruga ya no ngiye jaza sarumi ya tia temi ngiye gone. We have been preaching to for so many years. Ye mwawe ingalega choba wanye jajani. Lakini mbaka leo ujajani. So the question is, yela sike ya giringa ni? Ijiluda ya nuntai tabjo wopi. How will you escape? The book of Luke chapter 16 verse 19 verse 31. Kuna tajiri moja ambaye alienda na akifika mahali kule akajikuta ya kwamba kumbe hakuwa anaamini Yesu na mambo ya kuhubiri ya kwamba kuna uzima milele ni cha ukweli. Karibu na jibiro. Karibu ni vita ya dini ya toreto bi hotje ngune. Kwani tabone tinege. Hata yeye ni mimi mwenye kitu na mete masi kwa gari. Kwenye masi. Amagete jopo ni mbuka siku bendeno. Kwenye masi. Na kumbuka ya kwamba kuna ndugu zake watano ambao hawajamwamini Mungu hapo nyumbani. Sio kwamba Mungu aelewi. Sio kwamba Mungu is limited. He is asking the questions for the purpose of us. Re-examining our lives and correct our messes and begin a new slate. Move on, team. Eternity. Kwa hivyo kitabu cha Isaia 55 ni somo la mwisho mstari wa 6. Kini moja Jehova, in all these specialties. Chapter 55 verse 6. Kalo jeng kamutaindet kutegi mwenye hino. What God is asking in this question ni kwamba, fanya namna gani? Tafuta Mungu maadamu anapatikana. Mwambie rafiki yako, tafuta Mungu maadamu anapatikana. Yengine mwenye Jehova ni that the question is not that God is stupid. God understands everything. But it's provoking us to think that he's seeking after us in this life. Kuniata mwavu na ulea, wachenga mutaende tokoreane, tutagi mwje genu. When you have died, you have no chance to correct your messes. It's while you are alive that you are not alive, right? Hele, tutagi mwje genu. Uguru bata ulea nye, tutago neri. Uwete Mungu, maadamu bado na patikana. When you are still alive, kuna watu wengine wanadanganywa kwamba ukiondoka tutaombea sana mwende mbinguni. Usidanganyike. The Bible says in John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever, mark the word, that whoever believes shall not perish. Sio kwamba that whoever prays for you shall make you inherit the kingdom of God. Wewe ujidanganye kwamba pastor atakuombea kesho baada ya kuondoka. Hiyo ni kujidanganya na ni upumbavu na ni ujinga. It is you to make up your mind today to believe in Jesus as Lord and Savior. Sio kesho, sio pastor, sio padri. Ni wewe mwenyewe kuamua kukiri kwamba Bwana Yesu ni Bwana. Kalo jengi yao utegelgan, utege muji genyuri. Kishalala katika jenese kama hili, there is no reverse, my friend. There is no prayer, there is no money. And atante kusafa tafu in your heaven. Kalo jengi wa mukele utegelgane, utege muji genyuri. Uhuru utegelgan, utegelgi. Kama ujaaka, umwite uyu Mungu. Sasa ule mwisi alipokuwa msalabani, akamwambia Yesu fanya namna gani? Unikumbuke utakaporejea mara ngapi? Mara ya pili akamwambia hapana, sio nitakaporejea leo tutakuwa pamoja wapi? Tutakuwa pamoja paradiso. Aramela leji ni this you making up your mind and confessing Christ as Lord and Savior. Nani sasa? Na usijidanganye, you have no many days in this life. You have known so many days. Niko naangalia ile barabara ya Eldoret Nakuru. Ile ile kalva zilitebwa na maji. Na wale majamaa walipita juu ya ile barabara bila kujua kwamba barabara imechukuliwa na nini. Kalva zimeenda. Ni Mungu tu. Tunatembea saa hizi tunasema huyu alikuwa na mimi na ikajaja huko tena na rafiki yako. So we are saying, my friend, the time is now. Call God while you can still find him.
Na kimalisia nasema, ingometa tengekiwa orenyi. Mungu anataka nini? Ajana na dhambi zako. That's the bottom line of these questions. Kana kumeta tengekiwa orenyi. Wenye dhambi wote, wajane na barabara zao, nao mbaya. Ingometa tengekiwa orenyi. Ingometa inaendeni mabaiman, babu watu diki. Yule ambayo na mawazo mabaya, ajane naso. Angowekia iwa mutaineti. Inezaigana mahali yako ni kwamba, tukeukie nani? Tumkeukie Mungu ambaye anatutafuta. Angowekia iwa mutaineti. Neturur, tibarire, ingowekia iwa mutaineti nyo, mbunyo jingatima. So, Bwana anatuambia kwamba, tumtafute maadamu anapatikana. There's so many questions is that for us to think about ourselves, our life, and our destiny. You have a chance today to create a clear destiny for yourself by saying yes to Jesus, by believing in Him. You have a right to have a child, come out. You can have a shot, and you have a guy. I have a comment to you, Kwa mtu ngele maetu hirika kai, tibika kai, mojero nga kai. Hilo mta wita mwong, koroshua nasabei, inga lega abjuwa. Hilo mta koroshua nasabei, inga ngasabei nabai mwani. So we are saying, we have the responsibility to make up our minds for Christ. He is asking the question, where are you? What are you doing? What is the benefit for you getting the entire world and losing our life in hell? And he's asking the question, how to escape if you ignore such a great salvation that has been presented to you so many days in so many places? May God help us to take so serious that God is calling upon us to come to Him when the time is still there. And may God bless us. Basi tusimame kwa maombi. Kama kuna mtu ambaye angependa kumuitikia wito huu wa Mungu, anasema uko wapi? Mwambie niko hapa, mimi nimepotea katika mlevi, nimepotea katika uzinzi, nimepotea katika wizi, nimepotea katika mambo fulani wa fulani, kwa sababu yeye anakujali sana. Na anasema kwamba angependa siku ya leo apatikane katika ufalme wa mbinguni. God is seeking and searching for persons to enter the kingdom. Ana mwarani Ramadan ni mbona kitabu hapo. Na inaonekana hatuna shida tunaendelea. Basi tuombe. Tukamtaje ni ajoba kwa Mungu itajibu matiti. Kama la wengine ile ijenge ni sababu ya kwa mtaje ni. Isabu ni sibe nureche ibone ngiwe njoba itatuye sote na baba yake. Ni sibu gaya kwa makuchoba. Kaino mtamalia mu Aibuna Jehova mimojero ni akai, nilaga akai. Isamu ili Jehova vetie ngai. Kwa vipiki, jari nga tango na Jehova venda teoremu. Arai berule Jehova. Aibuna kigai, nukitikitie baraini. Aibuna isaba nukia. Amba satu lia ninga ni ta Yesu Kristo utaya lena. Amen. Thank you. Mungu ni wajabu. Nashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Tumeona miujiza kile hapa. So tunashukuru. Nataka tupeane nafasi kwa theology sababu hiyo tuliruka. Alafu twende upande wa kwaya mko tayari? Karibu. Wenye wanasoma theology karibu. Karibu. DJ Kibla. Early life. The late Mr. Tyrus Kitemboi Mogit was born in 1952 at Kamabon Village, Kaptumo location, Nandi South, as the second born to the late Laban Kimambut Sigot and the late Jael Sigot. Brother to the late Eli Sigot, Professor Asanet Sigot, the late Rupas, the late Hilda, the late Eston, Espai Sigot, Penina Agengo, the late Aman, and Agai Sigot.
Education. His education began at Mosomboro Primary School and Kaptumo Intermediate School. In the year 1972, he joined Nondudoto, now Warren Secondary School, and completed Form 4 in the year 1975. He taught at Serem Primary as BOG teacher. In 1977, he trained as a community nurse at Plateau Mission Hospital during the outbreak of malaria. Later, in the year 1988, he continued with his teaching career at Tuken Estate Primary School up to 1989. In 1990, he was transferred to MCLIS Primary School as a teacher and later promoted as the head teacher up to the year 2012. Later, he transferred to Kiriswa Primary School from the year 2013 to 2014 until his retirement. Family life. The late got married to Rebecca Magut in 1983 and were blessed with the following children, namely Philip Magut, MTRH, Benjamin Magut, Nairobi, Japheth Kemboi, Nyandarua, Gideon Kemboi, Josephine Magut, Nat, Paris Magut, TSC, and Agnes Kembai, TSC. He was father-in-law to Juliet, Magdalene, and David. The late had several grandchildren, Minsi, Dalma, Ain, Annette, Anipa, Aliana, Jaden, Joylin, Lindsay, Calvin, Dylan, the late Justin, and Joy. Health. God bless him with good health throughout his life until 2011, where he developed hypertension leading to first class gangrene on the left foot. It later led to amputation of his toes. He also had an obstructive goiter. He had been under medication until January 2024 when he complained of pain in his left leg, difficulty in breathing, and severe fatigue. He was taken to MTRH, where he was admitted for 3 weeks. He was diagnosed with right heart failure, RHF. He has been on and off the hospital for the last 3 months. On April 15, he was taken to CCU for admission. Later, transferred to Memorial. He succumbed to illness on Sunday, 28, April 2024 at 3 p.m. May his soul rest in eternal peace. Tribute from grandchildren. Grandpa, the light spoke volumes each and every day. You used your actions to show us the right way to go. You made each moment count no matter when or where, inspiring us to work hard, to be persons with integrity and to show compassion. Having you as a grandpa was the greatest thing of all the special gifts in life. If tears could build a stairway, we would walk right up to heaven and bring you home again. No farewell words were spoken, no time to say goodbye. When we reflect the time over the past few years with you, we remember meaningful conversations being shared. You had a great sense of humor and we could talk to you about anything. You were a shoulder to lean on, a friend to rely on, and the rock for the whole family. The family values and virtues you impacted on us reminds us of the most important things in life. Our family has always been close and always stuck together,
courtesy of you, your pride and joy was your family. You took care of each one of us in one way or another. You showed us how to fix and grow things. You gave us all your love, but also your discipline. You are gone before we knew it, and only God knows why. May the winds of love blow softly and whisper in your ear. We love you and we'll miss you, Grandpa. Tribute from daughters. We are writing this tribute with eyes filled with tears and heavy hearts, but the Lord comforts us daily with thoughts of the life you have lived, a life worthy of emulation. We believe that we are in the Lord's blossom. You always wish us the best. We love you, Dad. Rest in eternal peace. Tributes from wife. Cyrus, you are a true friend, a confidant, husband, and a father to our children. A leader in the word of God, you drew me closer to God. We started life together and witnessed us, your departed from this world, did death to us apart. In 1 Corinthians 7:39-40. It is my prayer that God grants me the grace to live a fighter's life. Thank you for leaving a legacy for our children and grandchildren. I'll do my best to mold them just like you wanted in these ways of God. Rest in peace, my dear. Repeat from son. We remember you as the most incredible role model. Thank you for your unwavering encouragement to work hard and strive for the best in life. You have left an indelible mark on us. Your guidance and mentorship to the family, along with your dedication to ensuring our annual family gatherings, will always be remembered and cherished. Your presence brought us warmth and joy to our lives, and your wisdom guided us through every challenge we faced. Your love knew no bounds, and your kindness touched the hearts of all our new, of all who knew you. As we mourn your loss, we find solace in the countless memories we shared and the lessons you left behind. No one can ever fill you. No one can ever fill your shoes. But we pray to God for the wisdom to carry on your legacy. Your legacy of love, integrity, and compassion will continue to inspire us from generations to come, knowing that your spirit will forever guide and protect us. Rest in eternal peace, dear Dad. Thank you.
Asante.
naomba familia mtakuja mbele ili mpate maombi, na nitaomba reverend ili aongoze sisi hapo. Familia ya Kapsigot mtakuja mbele ili mpate maombi. Ya familia kufanya haraka, watoto kufunga. Asante, nisimame zote kubariki familia. Kese tibulie kiberurgai kesamji indabjoova kusabie sabie matul. Tuombe. Kwanda nya Jehova tubwana taimu ungamu agaitini nguno ngimna temu ungamu gai Jehova nubaigai gawe nite nguno mede yesa jipane ibende batte bunori tutje mwai baba na mwai abita mwai Jehova imede yesa mwede silum daje silum da mure lwepa wajinyika na te tikipendi waibaishe na valet alisa mwede juba si wajigali atkai nisima marebe gari lagokchi Samele si waji mamna te tabuta tia Jehova. Waji samutu ka mule lanyi Jehova. Agi ngwa tundu wa shikabine na yasa bwani ka mukta ina niyo. Mute yasa yitu tu shiki. Kia kame shiki ka mukta ina niyo. Siri bije ka gindu si yasa bwani at kamara. Waji ka maune tu miche nginye. Samele siri tu liyami to gibiru je ka mukta ina Jehova. Ragi ni une ujoba kai. Une kirine. Une kapka liet. Une va pas voyer ça va m'amener ça va moi comme une ne une autre avant de la chez moi arrive vers le jour et vers la tin en gain et ta jour va panda jour va iri ta que va tamer ti li asande quoi va ça ta tandoka mistake jeni na fria kuna tuga ta sema ta sema. Tangazo, wakati tutaenda huko na basi ni ndogo na itakuwa na ni matope kidogo, na wabaradhi kuwa wachache wataenda huko na vote of thanks. Napenda kusema asante kwanza kwa kanisa vile tangu hii neno litendeke, umekuwa mkitufariji, umekuwa mkituombea na kutu semesha neno la Bwana. So nasema asante kwa kanisa sababu ya hiyo. Ya pili ni organizers ama kamati ya kiongozwa na Chairman Victor. Nasema asante vile mmeorganize vizuri. Nafikiri tumeketi vizuri na tumesikiza neno, tumesema pole na tena tumepata chakula kidogo ama chai kidogo kwa especially kwa wageni. Tunasema asante kwa kamati. Nasema asante tena kwa wale walitusaidia kwa mchango ili tugaramie na mambo tofauti tofauti hata bili ya hospitali. Tunasema asante kwa wale walioorganize harambe na kutupatia kidogo kidogo. Nasema asante. Nasema asante tena kwa MTRH vile mlisaidia kutibu marehemu karibu kwa miaka 10 hivi kutoka 2011 amekuwa akiattend especially MTRH, na MTRH wamekuwa wakipatia yeye huduma nzuri sababu kila wakati alikuwa anasema achukuliwe kwa MTRH as a preference hospital. So we are really thankful to MTRH fraternity for the services you have offered. So we want to like to thank the Almighty God for the gift of life for Tyrus, and would like to thank MTRH fraternity led by Dr. Lagat, Dr. Subut, Professor Kimayo, Dr. Ondingo, and we say, or we all say thank you everyone who have been supportive in one way
especially in his treatment. May God bless you abundantly. So asante kwa wale wamekuja kutusemesha pole, hasa wale wametoka mbali, tunasema asanteni na Mungu awabariki. So kwa familia asanteni tena kwa support yenu yote, na tunasema poleni na asante kwa jini yote. Asante kanisa kwa. Okay, nafikiria tutaondoka hivyo. Kwa hivyo sababu wengine mtaenda nyumbani, tusimame tuseme neema. Kanisa tutaenda mahali pale na vijana wa kijiji hii. Ungeve mreni ka kukwani. Ngeve nitu ujunda kisi getari kwa ishet. Paje kala gima kata kiova. Tunataka kuwaombea mnapoenda nyumbani, wala ambao mnaondoka kutoka hapa. Tuombe pamoja. Baba wetu, tunapenda kuwaweka ndugu zetu wanaorejea nyumbani mikononi mwako. Waongoze barabarani na usalama wako juu yao, na wafike nyumbani kwa usalama wako. Tunapoenda makaburini pia utubariki. Kwa maana ninaomba nikiamini pia kwa Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Osi moche che so woni tungaya si si ga yetagamu oi ma si si ga yetagamu lot conmigo chi egipta yande che so come si che beruritu oi ma come si che beru Sigo chiche somugulelo tugul Sigo baun tamimirieni Sigo baun Sigo baun tamimirieni Otimo chegal yeta gites kaya Gita bonji geite so gitio Gita bonji geite so gitio Come walk say chom ye toy boy it agal ye ga say it tay and ye ga say ye Se ikita yande Iberurin missing and jamine Ye igoti sabonda tu Ye igoti Ye igoti sabonda tu Tos igoti che somugulelda tu Sigo bau tam Basi tuombe. Baba wetu uliye pamoja nasi, tunapenda pia kualika, pia uchukue nafasi hii. Hii ni wakati ambao pia Mungu tunakuhitaji sana. Utubariki na utujalie pia Mungu kusimama katika uweza. Kwa maana nimeomba nikiamini kupitia kwa Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Okay, tupate kuimba na Magimuchige naigaberuret neho Hananwalu netapsauti Oima Hananwalu netapsauti Motko waigitai atsobonwe kakorwe Agigochi inendetu Oigochi Agigochi Sigoji Jesu mugulelo. Awekige isabondo ga mutainet.
nikiwonu. Maisha yetu kikoma duniani, tunaambia kwamba mili zetu ambazo ni fumbi tarudi mafumbini, na nafsi ambayo ilitolewa na Mungu itarejea kwa Mungu. Kwa hivyo nataka kurejesha mwili huu mafumbini jinsi inavyosema, ili ungojee ufufuo wa milele. Wachungaji kama hapo karibu. Wachungaji. Ako mbali. Simaje kiweki utasailas. Mwenye kungalia tab Jehova. Kungalia tab Jehova kanda. Kwenda nyo Jehova kungu ya mu kage itiota. Samu ngele Jehova ya ifa ambili ngaliondani. Iwajiga muktaya Jehova imnatit. Amwagisatu bilioninga inetapu Jesu Kristo utaandanyo. Kwa hivyo familia tunakaribisha. Mama akitangulia. Jesu ni nyol yin mi gogas achami hoinot amwaita yetune ya jitam luse tasaru non guna amu yetinde nyo mi ga gai ga ine higu ye ywe ngale sa ywe chabonete paras de ngale chu Sorunet ola su kwanda nyo ego ne chetunet o mo ti viktu leng boy boy ne o ni ga gai gai